Kwa majina naitwa Abeni Nakomuoka Mutuko. Mimi nafanya kazi hapa kama ni kama caretaker na nafanya kazi ya Fond Rewards. Sasa nilipigiwa simu kitu kama saa 6:30 usiku hivi, nikaambiwa kuna chomeka. Saa hiyo hiyo nikaamka, nikaenda kwa fire brigade, nikawachukua, tukakuja na tukakuja tukaingia tukaanza kusima hii moto. Moto ilikuwa mingi juu ilisababisha hasara mingi. Nafikiria unaona vile fuko, ukiangalia vile fuko iko mashine mingi, kila kitu hakuna ambao tuko naye. Kwa hivyo ile hasara nafikiria tuko naye ni kama 1.6 ndio ile hasara tumeenda. Kwa ufupi tueleze ni biashara gani ukianza na upande wa kushoto mpaka huko. Pande hii kulikuwa hoteli, pande ya katikati hiyo inafuata pia ni hoteli, iko M-Pesa, pande hii ingine katikati hapo iko store. Hizo ndio zimeathirika. Na mmekaa hapa kwa muda gani? Tuko hapa tuko na zaidi ya miaka kuanzia 25 hivi. Na mjajua moto umeanzishwa na nini? Unasema hakuna mtu lala hapa hii. Hakuna mtu, mambo ya bwawi. Hakuna mtu analala hapa isipokuwa watchman. Na watchman wakati kulikuja walikuwa pande ile, sasa hawangeweza kujua ni kitu gani ilitokea. Way forward ni kujaribu kuangalia vile tutarudisha juu mpaka hii vile hiko, tuone vile kama tutaendelea na kazi juu kama hakuna kazi hatuwezi kukakaa hivyo. Naitwa Frederick Mwogi, ni mkaaji wa hapa karibu na kazi. Kukiwa muda wa kitu kama saa hino, nilikuja na nikapata moto inawaka ile ambayo sijui ilisababishwa ni nini, na tulijaribu kusukumana hadi tukasajiliwa ni fire brigade. Hadi hii moto imekuwa kitu kama karibu saa 9. Thank you.